nikupongeze kwa nzuri ambao umetupatia, lakini nina maswali mawili. Swali langu la kwanza, ni njia gani ambayo mtakayotumia kama serikali kuelimisha wananchi juu ya elimu ya utoaji kodi? Najua kwamba mataifa yote ambayo yanaendelea nchini maendeleo yake yanatokana na kulipa kodi. Sasa ukiwa kama mkuu wa mkoa, nilipenda kujua kwamba wananchi mtawapatia elimu gani juu ya elimu ya utoaji kodi, kwa maana wananchi atakuwa na moyo wa kutoa kodi kama endapo atajua kwamba kodi yake inafanya kazi hii, kodi yake inafanya kazi hii, kodi yake inafanya kazi hii. Hivyo ndivyo inamletea chachu wananchi kutoa kodi kwa maslahi ya nchi. Lakini swali langu la pili, ningependa kujua kwamba umezungumzia swali la bandari. Unasema kwamba kuna baadhi ya wanasiasa wakileta maneno haya. Sasa kwa mwananchi ambaye labda hajui, labda angependa kufahamu, maana kuna kasumba nyingi sana mtaani. Ningependa kufahamu kwamba utuambie labda sheria yetu kama nchi ni ngapi kwa mwezi ama kwa mwaka kwa mujibu wa mkataba ambao uko pale bandarini. Lakini pia utuambie kwamba mkataba kwa hapa nchini. Tunaona sisi wote ni Tanzania. Tunaona mkataba sana umedili sana katika Tanzania bara. Je, kuna wakati labda katika bandari ya Zanzibar yenyewe itaingia rasmi katika huu mkataba? Wananchi wanapenda kufahamu kwa sababu ya manufaa ya taifa letu kwa ujumla kama sisi wa Tanzania. Asante sana ndugu Halidi, ameuliza swali zuri kuhusiana na mambo haya mawili. Moja, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam inashirikiana sana na TRA kuhakikisha kwamba kitengo kile cha elimu ya mlipa kodi, kinasambaa kila siku na kila mara ndani ya taifa letu. Lakini sijui nyinyi wenzangu mnaonaje, kama uko pembeni mwananchi daraja likiharibika anasema haya ni matumizi mabovu ya kodi zetu. Alafu mimi nikisimama nikasema Mheshimiwa Rais amejenga barabara hii, mwananchi kule chini anasema sio rais aliyejenga barabara, hizi ni kodi zetu. Nyinyi mnafikiri kodi na elimu hii haijafika kule chini? Mimi nadhani elimu imefika. Ila sasa, na ndio maana kuna neno kisheria linasema tii amri bila shuruti. The essence ya tii amri bila shuruti ilikuwa ni kwa sababu wapo watakao tii amri kwa shuruti. Kwa hiyo elimu inaendelea, ni endelevu, lakini wale wakaidi sheria za kikodi zinaendelea kuwashukia kila siku. Na tunaamini kabisa kwamba mwisho wa siku wote watakuwa na ulipaji kodi wa uhiari ambao hautahitaji. Lakini kitu cha pili kuhusiana na bandari, nitoe tu mfano kidogo sana ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi nina uwezo wa kumjua mtu kwamba huyu anaumwa au yuko hospitali. Bwana vipi habari za leo? Salamu bwana, niko hospitali naumwa. Mtu akiniuliza, bwana Halidi yuko hapa, nasema Halidi anaumwa. Sasa anaumwa nini? Kwenye mwili wake zimebaki chembe ngapi ambazo zinaweza kumsaidia kuishi mpaka lini? Hizi ni specific details za mamlaka husika, yaani daktari au wengine. Sasa kwenye issue ya bandari, ndugu waandishi wa habari, nani hakuwahi kusikia kuhusu maelezo makubwa yaliyotolewa tangu mwanzo hadi sasa? Kwa bwana Halidi nakupa assignment. Moja, fuatilia maelezo ya awali yaliyotolewa kuhusu uwekezaji mkubwa wa bandari. Sio leo tu, tangu yuko Mheshimiwa Magufuli, tangu Mheshimiwa yuko nani, uwekezaji wa bandari umeshaanza. Ninachozungumzia mimi ni ule upotoshwaji ambao bado unafanya kuonyesha kwamba bandari sio mali ya Tanzania. Bandari ya Dar es Salaam ni mali ya Watanzania. Bandari ya Dar es Salaam ni mali ya Watanzania, na kamwe haitakuja kuwa mali ya mtu mwingine yoyote. Lakini katika masuala ya cooperate bandari, nyinyi mnafahamu pale bandarini walikuwa TICS. TICS alikuwa mmiliki wa bandari. TICS alikuwa mmiliki wa bandari. Why today leo anapoongezeka mboreshaji wa bandari ndio inakuja kuonekana mmiliki bandari? Au kwa sababu ni mweupe, kwa sababu ni mweusi, kwa sababu ni wanjani?
Kwa hiyo hizo perceptions ndogo ndogo za kisiasa, hizo ndizo ambazo tunasema ni vizuri wananchi wakaendelea kuelewa, na tayari knowledge kubwa sana ilishatolewa. Sasa hivi kilichopo sio kuongea tena, bali ni ninyi waandishi wa habari, nendeni mkawe mashahidi kwenye mijadala ambayo ilikuwepo. Nendeni pale bandarini mara kwa mara mpate data. Tatizo tulilonalo ni kwamba hampendi kwenda kupata data. Wakati fulani mkitaka data mniambie, na mpigia simu ndugu yangu mtendaji anaitwa Mbosa, nasema kesho watakuja waandishi wa habari, wanataka kuona maendeleo ya bandari yetu, na yeye atajipanga, baada hapo atawatembeza na atawapa utofauti wa kilichokuwepo awali na utofauti kilichokuwepo sasa. Lakini tu ni kwamba mfano wa pili, piteni tu hii njia hii ambayo inaenda pale Moroko. Piteni njia ambayo inakwenda Moroko kutoka huku daraja la Sarenda, inayokwenda tu pale Moroko. Hebu mkono wako wa kushoto unapokwenda, hesabu showrooms za magari ziko ngapi? Hesabu. Utaona zimeongezeka ziko. Nenda tena mpaka pale Moroko, naenda kwenda mbele. Ile maana yake nini? Zinaweza kuwa ni bonded warehouses, kuonyesha kwamba kama bandari ingekuwa haiperform zaidi, haya yote asingekuwa. Lakini ndeni mkaangalia wanaomiliki malori leo, safari zao za kuelekea nchi za Kongo, Zambia na wapi, zimeongezeka sana. Kwa nini zimeongezeka? Zinabeba kitu gani? Zinabeba mizigo inayokuja na meli kwenda huko. Lakini tatu, ndeni mkaangalia auto-anchorage. Auto-anchorage ni kule parking za nje kabisa kule. Kule kulikuwa kuna meli nyingi, mpaka meli 70, meli 60, meli ngapi. Lakini sasa hizi kule auto-anchorage meli zimepungua sana kwa sababu ya uwekezaji ambao upo hapa bandarini, ya vifaa vingi vinavyoweza kuwekezwa zaidi. Zile ship to shore gantry crane ambazo zimewekwa hapa, zinaitwa ship to shore gantry crane, zimewekwa nyingi sana, zinaboresha ushushaji wa mizigo na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri mkapata hizi details ili angalau muweze kuwa na habari njema kwa Watanzania. Lakini mimi ukiniuliza leo kama mkuu wa Dar es Salaam, unatamani nini? Mimi natamani kuanzia Bagamoyo mpaka Pemba Mnazi zikung'utwe bandari hapa Port. Yaani mimi ukiniuliza kwamba kuanzia Bagamoyo huko tukisema magari madogo yashushiwe hapa, magari makubwa yashushiwe hapa, nataka niwaambie ukweli, bandari yetu hii ikiboreshwa kiasi cha kutosha, yakawepo magati ya kutosha, inawezekana hata shati ambayo leo unainua shilingi 20,000 ukaja kuinua shilingi 7,000. Kwa hiyo yote hii ni knowledge za kiuchumi za Watanzania kuelewa. Meli kikaa sana pale kwa sababu imekosa parking huku ndani, au parking kwa chache kwa maana guts, maana yake pale unachajiwa zile demurrage charges ambazo zinamwendea aliyekodi meli na mwisho zinamwendea mlaji. Kwa kama kofia kutoka China ulipaswa kuipata kwa shilingi 8,000, inapofika kwenye bandari, kama bandari yenu inakuwa haijaboreshwa kiasi cha kutosha, maana yake itakaa sana. Baada hapo mizigo yatachajiwa, baada hapo wewe ndio utakayokuja kulipa kile kitu kwa gharama kubwa. Mkumbuke tuna compete na bandari za Mombasa, bandari za Durban, bandari za hapa chini Msumbiji, tuna compete nazo hizo zote. Na ndio maana sisi maboresho yameendelea kuwa ni mazuri siku.